namna hii. Nchi inaweza ikaharibika kwa ajili ya dhambi za wananchi wa nchi husika. Tarudia tena hii sentence. Nchi au mji au mkoa unaweza ukaharibika kwa ajili ya dhambi za watu wanaokaa ndani ya hiyo nchi au ndani ya huo mkoa. Kwa nini? Kwa sababu Israeli Mungu aliahidi kuiharibu na akaiharibu kwa sababu ya dhambi za Waisraeli wanaokaa ndani ya Israeli. Kwa kinachoweza kikaharibu taifa lenu au kikaharibu mkoa wenu au kikaharibu mji wenu sio kitu cha nje ya mji, ila ni ninyi wenyewe wa ndani ya mji ndio wenye mna uwezo wa kuharibu mji wenu. Tunaelewa vipi? Kwa sababu ya Waisraeli wao wenyewe waliharibu mji wao kwa ajili ya dhambi zao. Ngoja nikuonyeshe kitabu kingine ili tuelewane vizuri. Ngoja nikuonyeshe kitabu kingine cha Yeremia sura ya 25 mstari wa kwanza hadi wa 11. Kitabu cha Yeremia sura ya 25 mstari wa kwanza hadi wa 11. Na kukumbusha tu, tupo kwenye semina ya uchumi, somo linaitwa Roho Mtakatifu katika uchumi. Leo ni siku ya kwanza na muda huu niko naendelea kuweka utangulizi. Twende tuangalie tena kitabu cha Yeremia sura ya 25 mstari wa kwanza hadi wa 11. Nitasoma mistari michache kwenye hichi kitabu. Inasema namna hii. Neno hili ndilo lililomjia Yeremia katika habari za watu wote wa Yuda katika mwaka wa 4 wa Yehoyakim mwana wa Yosia mfalme wa Yuda. Mwaka ule ndio mwaka wa kwanza wa Nebukadreza mfalme wa Babeli, ambalo Yeremia nabii aliwaambia watu wote wa Yuda na wenyeji wote wa Yerusalemu kusema, tangu mwaka wa 13 wa kutawala kwake Yosia mwana wa Amoni mfalme wa Yuda hata siku ya leo, miaka 23, neno la Bwana limenijia, nami nimesema nanyi nikiamka mapema na kusema, lakini hamkusikiliza. Inaendelea namna hii. Naye Bwana ametuma kwenu watumishi wake wote, hao manabii, akiamka mapema na kuwatuma, lakini ninyi hamkuwasikiliza wala hamkutega masikio yenu kuwasikiliza. Akasema, rudini sasa kila mtu aiache njia yake mbaya, uacheni uovu wa matendo yenu, mkae katika nchi ambayo Bwana aliwapa ninyi na baba zenu tangu zamani za kale hata milele. Wala msiwafuate miungu mingine ili kuwatumikia na kuwasujudia, wala msinikasirishe kwa kazi ya mikono yenu, basi mimi sitawadhuru ninyi dhara lolote. Sasa sikiliza vizuri. Hili neno linatueleza kwamba Yeremia Mungu anamtuma kwa mara nyingine kwa Waisraeli kwenda kusema nao namna hii, kwamba Waisraeli Mungu amewatumia manabii wawaeleze juu ya matendo yao ya dhambi wanazofanya, lakini bado Waisraeli hawakutaka kuwasikiliza hao manabii, wakaendelea na matendo yao ya dhambi. Mungu akawatumia tena watumishi wake wawaeleze Waisraeli waache maovu, lakini bado Waisraeli hawakutaka kuwasikiliza hao watumishi, wakaendelea na maovu yao. Asa kwa sababu wametumiwa sana watumishi kuwaonya na Waisraeli hawajasikia, sasa Mungu anafikia maamuzi haya yafuatayo yanayoendelea mstari wa 7. Lakini ninyi hamkunisikiliza, asema Bwana, ili mnikasirishe kwa kazi ya mikono yenu na kujidhuru nafsi zenu. Basi Bwana wa majeshi asema hivi, kwa kuwa hamkuyasikiliza maneno yangu, angalieni nitawapeleka watu na kuzitoa jamaa za watu pande za kaskazini, asema Bwana. Nami nitamtuma ujumbe wa Nebukadreza mfalme wa Babeli mtumishi wangu, nami nitawaleta juu ya nchi hii na juu ya wakaao ndani yake na juu ya mataifa haya yote yaliyopo pande zote, nami nitawaangamiza kabisa na kuwafanya kitu cha kushangaza na kitu cha kuzomewa na ukiwa wa daima. Tena nitawaondolea sauti na kicheko, sauti ya furaha na sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi.
sauti ya mawe ya kusagia na nuru ya mishumaa, na nchi hii yote pia itakuwa ukiwa na kitu cha kushangaza, nayo mataifa watamtumikia mfalme wa Babeli miaka 70. Sikiliza tena mwana wa Mungu. Baada sasa, kama nilivyokueleza, Mungu kuwatuma wajumbe, watumishi wake, kuwaonya Waisraeli na Waisraeli kutokumsikiliza Mungu, maamuzi ya mwisho ambayo Mungu aliyafikia ni kuwatoa Waisraeli kwenda utumwani kumtumikia